أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، watukufu baada risari tawefatiha ya la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu arinike mwisho mwema, arinike ezakhiri abasainu ngarjunjia ugharimwa shenyama ili rijuwe shenyama shinu harimwa dakika nchashi ikarsari shia shenyama ngarjumu nika ni mafoto ya example tinde shenyama wisho shanyo yo hamba exemplaire yonesawe ze example za shenyama amwanzo mdono ote zanogonjoko mwambia liba nwa basa haina mrabuwe mashishiyo ya ishiye shenyama shambawu animal shijoka uroha ezama za wisu. Inyama, yani shizungu animal, shingazija shinyama, shijoka uroha ezama za wisu zinu rilo nizo, rishilie ni aya Qur'an, rishilie hadith, rishilie ze suifa za shenyama shino izjo izjoka ufai. Haina mdono ote zoni mwambia liba. Numéro 1, na mnote bwa tukufu. Mwanzo mnote rende vitfe. Mwanzo mafundi mwa repete, mtuanza mrepete, na rende vitfe. Mwishilie shenya mashinu nro, mchuwe na mna hasho, ne hazi ya shenya mashinu, ne kalite ya hasho, inga choka ukayaje, inga choka uzunguliaje, inga choka henda na hubi, shizungule na na hubi, ye kalite ya hayo mwishieto. Nga mwanzo rulo note, numéro 1, aya ya Qur'an. Sura yamba wo, suratu namli. Numéro ya he aya, numéro 82. Ya wondo wa mandori liyo. Aya ya Qur'an. Ya wondo wa tende wa vumbu wa zikabari zinu, nge mtu miaka ujelezi. Ni masahaba. Aya ya Qur'an. Mwanzo mbe rengano. Mwafunga sivano, tiye jemu ya wono nekanganyibano. Fungi, mwanzo jemu spesiali nekanganyibano. Aya ya Qur'an. Sura iparo au suratu namli. Shifaranza furmi. Suratu namli. Sura namli yani furmi. Numero ya hii aya 82. Mwenyezi Mungu rambiyo. Wa idha waqa'a alayhimul qawlu. Eka yae amri ya Mungu. Yisai dzubu. Ingetoka utzubani. Dekaya uamru zendingi zozinji duniani. Subhanallah. Eka wanadamu wapote ya wenji. Mjuka utafisire ayandro basa pia. Mnyezi Mungu elezo, idha waka alayhimu lkawlu. Eka liba ya la Mungu ne amri ya Mungu idzubu. Hawa zembizijo kazi nji dunia. Akhrajna lahum dabata minal ardi. Ngarju watole ya inyama. Animali shijuru hukarimwe arudhu hilo. Tukalimu. Ngashijudu wa rongozo wanadamu. Kashivirawo shidurunguwa. Shitulaguwa shenyamaisho. Shenyamaisho kashidurunguwa hamamu anadamu. Shasauti nkuplis. Tukalimu shidurunguwa runguza. Anna nasa ya wiko wanadamu kanu an ayatina la yukinun. Ukaze ayaza hatu neza Mungu kwa jaka uzirenga, kwa jaka uzirumia, kwa jaka uziamin. Ye aya ngiyo kler. Suratu namli. Numero 82. Yani, ikaze ndingi zwa zinji duniani. Ye mfinyongi yo inji. Ye zinangi zwa zinji. Ye fioli ya wawana. Utowa roho. Huwa wanrubure. Uchamfu. Twabiyambi. Bange. Mfinyo. Rohombi. Ikaze twabiyambi. Tabia mbovu za nyingi duniani. Watu kwa staha wa muabudia Allah. Bi wapotea dunia ze mbingi zo zinji. Mwenyezi Mungu ambanga mjoto wa inyama. Deshijoka uja shiwatubise. Shiwatoleema wa hivwa. Shu wakati uwoya usefini. Mbuka na ujwa mbingu tubio. Au kashenya maishonga shijoka ubalia dekre na disizyo. Ije itolo duniani. Ye decision inunda hivi, ye decree inunda hivi, ngarjo udunga ye hadithi abasa inu buwa tukufu. Abasa ngarjo uju harimwa e numero 2. Risari roho harimwa e numero 1. Rishia ye aya ya Qur'an ya vumbu wa shenya maisho. Suratu namli. Mgungu joka utowa shenya maisho, ikaze ndingizo zinji duniani.
shijeshi rongoze wangu ukana wangu kwa jaka uamini Mungu kwa jaka ufanyezo Mungu ya hamba shenyama shijeshi toweze decision e decision da sivi gardu zidunga abasaino ze decision handani rahane jajo harma ze decision yende numero de njuja basa gamwanzo ni muzise ni mna suala mtiti mnijibu yese ndingi zo zinji duniani au kazi tizinji au kahamilwa ne kaze ndi ze ugumante enamna mwonawo zembi zilo duniani nenamna hali ya kaya yeyo oba ezembingi zo zinja basa au hali ndo kwa kambi zinji owandu wafayawo na ye avana basa ezinji ndi ya labaha au hali mfinyo ino lwao ye hali ndo ya kaya nji au ndabaha zina zifanyi wawo ye hali ika inji au ndabaha yenjeza yele bange livurwa ye hali ndo kwa kufurwa bange jinji au ndabaha lenjezao zero hozitolwa ye hali zikautolwa ku aunda basa zitolwa uzinji yeze twabiyambi ava na basa yezi lozinji ndaba ya wakati mrasa ngujijibu lesu alaila ani mozison haina mria njibu ya jibu lesu ala ukana ekaze mbovu zembi za nyengi Mungu atoto wa shenya maisha shunga juka uteneshi roge rahanda jade ye jaja yewa Shonga joko tende shiroge, ramtu meisa ye jaja. Shonga joko tende shiroge, raha zeno mizu pia ze jaja. Raha le juwa le jaroga hula wala hula. Ye maghabi, mkinishashe nyamaisho shiroge, raha mahadi ye jaroga. Mkinishashiroge wakatuwa mahadi, mkinishashi jeavu, kabata uju. Hamila zembie kangizo zinji, mkungu joto washe nyamaisho. Ngamjomo nesane mafoto, buhari ya borenda yo. Sindema foto ayo sha izonde ez example wanazioni no wangu wa imagineo shabala sito fanya filmu ya mtume Yusuf na wala Yusuf au Aisha zila example wangu onesa aizo yabu watu kuf shenya mashinu kashinaka ula shinu bado tende shiro ke avo ya hizo ndongo zila razifumbu wapi amondo wa le problem yewa shenya mashinu problem lo kashinu kashinaka ulinda ndajali shinu kashinaka ulinda ndajali Walaka shinaka ulinda juja na majuja rulamba hapuna rilinde leja leja. Shinunga juko tende shiroge. Avaya ize nungu yuzo pia. Yewa a. Avaya ize nungu yuzo pia. Shenya mashinunga juko tende shiroge. Yewa a. Kharajina lagu mdaba tamila lorda. Shinunga shitina usiku spesial. Kashitulinda mahdi. Yaje. Wala kashitulinda ndajale. Wala kashitulinda juja. Wala majuja. No. Shinunga yezi mungu gamba. Ekaze lingi zo zinji. Mgujo shitowa shenya mashinu. Basi. Ede nungu Kabati kondisyon kampa kanda jale ya jiranzi. Aulono, ya kondisyon mungu hamba ikaze mdingi zo zinji. Zembo uvuza nyingi duniani. Tobiambi na uchanfu nguo mwinji. Nyesi mungu hamba akharajina lahum dabata minalaru. Marjo watole ya inyama. Shideshi dorongoza wanadamu. Haizo, ya wabasa nga mjungu ni jimu ya mwanamu kabofo. Zembingi zo zinji. Bofo, aze tobiambi ngizo zinji duniani. Ndi mjuu hao, mjuu unambia ukana zembi. Abasa inu ngizo zinji rahana hale. Nyende mjogu jibule suana ilo kabofuwa ya boze nongo kazi tiza mzaha ya bo katuju andini ya bo heina ulo nambamu katenale ilo namna nkuhuyane mbamu katuju ahodo tundu parale shahada ohini mahala mbrado mbrado parale ya doa mbela ila ilo kamdu katuju mbrato jondika harumwetre mbru hatu anzaya zubi harumwetre mbra umbrushenya maisho shini la mbru au kande zembi ingizo mbofundi ya zingizo Kaya zembi ngezo, mwenyezi mkamba mjo, toba wa mruka tujuu, yesho nga juka uruhandi maudu, au kaya tiproje. Zembi ngezo zinji, mkumbu joto inu wakati anza, zembi zisa ngezo, yende ujuu mkushito. Yungushito maudu, yende usha, wala wala, yende ujuu. Haizo, abasa, resari roharimu alesu, ala ilo garja uharimuwa, ye numero 2. Numero 1, reka ufumbuwa aya ya Qur'an, ifumbuwa ushe nyamaisho, shijoka uroha, kai aya hiyo ngiyo harimwa al-Qur'an suratul Naml numero combien 82 abasanga rjao harimwa numero 2 numero 2 rjao harimwa hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam ye hadithinu ila wana na sahaba wa mtume wangu Hudhaifata ibn al-Yaman na renote numero 2 abas Hudhaifata ibn al-Yaman Na rishiliye ye numero 2. Garenda wa 1, 2, 3, 4, 5. Mpaka nijuwa shenya mashinu A, A, Z. Haukaba haza mingizo zinji, mkirisha yu roge mawa kukartuju. Awala zimane shijuwendo. Haina muri ya buwe mashia shijuwendo. Mratija haenelea shenya maisho surprise. Mrajo kaka tuju wazi habari. Ngatarumu numero 2. Lazima mriya notenro video. Mriya partajendo.
Wipartage, somebody, wimarjine kwa ituwa niya. Haukaze mbizi sangisu. Wanyi mtso zambabu, kama ufuze mbingi zo zinji. Minja zamba, nida ni mwazi kubali. Kama ufuze mbingi zo zinji duniani ba. Nekangi zo zinji, shenyamanka shijuruwa. Na wapasa deja ngatungoni da yendi. Se quel jour ba, nende ya ba, quel jour. Bas, chaza mbingi zo. Aizwa wala zimari juwe shenyamashino A a Z. Ilirike mapruida. Mbati uja surprise, mbroja mbaka jazinju. Halifi abarjarmeni narote. Ni halifi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam ya lawana na sahaba uparwa Hudhaifata ibnul Yaman. Hudhaifata ibnul Yaman ngurambiyo kana kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mtume ngurambiyo, mtume sarambia halifi ikawo eirangana mtume Hudhaifata ibnul Yaman. Mtume alayhi salatu wa salam ngurambiyo kana. Dabatul ardi. Shinyama isho shijoka uroho harimwe arud. Dabatul ardu. Shinyama shishu. Shijoka ulawa. Shidorongowa. Shirongoze wangu. Wangurablo ishia. Shijoka ulawa harimwe arudhi. Shoshotso paswa. Wanti shijuhe. Yewa. Wofu. Ishoka shinaka. Shoshotso paswa. Wanti shijuhe. Dabatul minal ardu. Yani nga tsungoka mathala. Nga sivona gara. Rihimi. Ritona wanti wapasuga. Shinyama shijua. Shihimi. Bas, dabatu minal ardu. Au mathala ninga sihonziani bala harumwe trenga rendawa, riwane traizi hiya. Shila inyama, waa, shijua. Au nga sihodahoni bala, riwobanda ninga rihadisiyo, sitona mudogonzi bala harumwe yesalo bala, riwane wapasuwa, raa, shijua shihimi. Dabatu minal ardu. Hei, namna shenyama. Shani, shinuka shinaka ula mahala, mathala ni jau. No, shinuka shingola wanzi shijuhe bwa. Shijuhe kele. Dabatun minal ardi. Shiroi. Shinyama shi. Aizo mtuna sasana mangurambia rume halithi nukali. Dabatul ardi. Shinyama sha. He ardi isho. Wakashonga joroha wanzi ho hea. Shinyama isho. Tuluga situne dhirani. Oule wahashu. Ni le combat de jimbo mba longueur et jimbo mba largeur au muhimu do uleja. C'est pas comme ça, c'est comme ça. Ni mjua wo ye langue ya mulere comme je n'ambe ayo de longueur ayo de largeur au muhimu nzima. E kati la largeur et longueur. Ah, e kati longueur la largeur nzima. La largeur ou longueur au muhimu ja. C'est pas comme ça déjà, c'est un jour, mais il est dans au jour. Tonambi. Mtume ngura mezokana. Dharura mtume ngura mbi. Tuluga oule wahashu, oule. Tul oule wahashu, ule, ule urefu hayo, situna ziraan, zira mengomira ndaru. Swasante zira. Ye zira shwende. Zira yonda inja. Wanajawa inu zira. Vanu ujaba. Katifanja inu zira. Inu ujaba. Zira. Yani nde nusu. Yametera. Yani zira yohamba dematie yametera. Yambwa zira. Vani ujava njao. Yambwa zira. Metera siurenga njao. Siurenga inu ujava nirenge na vani. Yambwa metera. Emetri. Aya. Emetri. Gonadis emetri. Tainu vani. Haizo yamo ikarifanyo njao ngejukana situna zira. Yani zira yonusu yametera. Ya waramba 60 vira, ya woyiyo 30 metri. Bofu, yyo 30 metri. Hauka 60, ikari partaje, ya woyiyo 30. Hauka vira moja, yyo nusu ya metera. Vira mbili, yyo e metri. Ya woyiyo 60, hauteur, au longueur, no commentary bala injia ngabo yamba otweri ngabo yamba otweri ngabo yamba longueri muhimu nzimabo yabo iyo 30 meter subhanallah abusari lewa na rishiel shenya maisho ouhuwa hasho metera mengo miraru ula wanani hadithi ya mtume ya hamba viraa mengo miranda 60 viraa yani izo metera mengo miranda yabo isho yuhu kabati mwanada mudoshinda ya shikomeye shehitua. Au yande mungu wanonisho. Imagine inyama yemetera su 30 metera bumze. Yo 30 metera.
يتترفني يترفني لك جوافي حتى نتوجو أنا ب مترات جيكم ولا كم ننتانو كده وصل حتى نبغز 15 متر أيه ولا نتجي فين تجوا يترفني imagine shenyama metera mengo miraru sisi waneda ikamura milonge na metera mbili mrabe mrola mle imru duniani ulona metera mkuu ya hamba tuwa metera wende manada mle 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 duniani karaba uonge na tuwa metera wende mle mle duniani tuwa metera imagine inyama shijoka uka na metera mengo miraru isho mferi isho inyama uu metera 30 metera ay narenzatu fundi narenzatu rishiembro shenyama enamna ze khabariza hanjukoka tuluha mtume salamu welezo shenyama ishu uguwa hasho tuluha situna dira gishona dira swasanti sabitiri iyo metera mengumera narenzatu la yuduriku hatualibu kabati mungu toka utaha ya shione yo jini ya hasho au ya shione pia ujoshinda ya shione mtumende wangu la yudriku hapo alibuni kavu mtu ataka ya shimezwile pia inamna hashoshe hito mahala shandisa na uhuwa hayo la yudriku hapo alibuni kabati mungu ujoshinda ya shione pia inamna shiloi huu nibeshwa rihimi ujuse mato kuna ushinda ushione pia yani huwa hima ngoto kama mna nyantu ya himahari mpandu. Mauri mwananyantu, nafurmi, ahimahari mpandu, mwananyantu katushinda ya mejini mpandu ula pia. Haizo, la yudiriku hapa walibuni. Afumutu atahao ajue shinyamashile, shandisa hava atachikumu havi, atushindao ajue ye shinyamashile. Mimeso utuse mato, ngotona ye mienduwa njau ya shinyamabo shahimaja. Shakutushindawa wana shayfuba hunu hea, ukangishwe huu, anishao, blu, mishwe huu. Memu juse mato, ngotona, urururururu, naferi, wangana, mazainu, tumboti nini, mazashinu tanga, safepuri, masibanu, shinamashinu chandisa avi, mchikatu wana, shitwasha, shinu shibole shinu, vantongo shinamashini, masibanu shitwasha avi, masi shifuba shia, shikomo havidali hai. Suena, haizo, subhana, mbukana ushinda ya shidirik. La yudriku hata walibuni. Subhana Allah ilanzi. Nareza atukufuti. La yudriku hata walibuni. Wala yafutuga haribuni. Yewe, yewe. Mtumengu alizo. Wala yafutuga haribuni. Wala kabati mru, ujoka urambiyongu tawo, ya shinde ya tawe, shenya maisho, shitimumuni. Besho mwanda ya mahala wende hule, shenya maisho, madama ngishwe huu, shoto wolo mahala pia. La ya futuha haribuni. Kabati mwanada mudoshinda ya trawe shenya maisho, ya mwanda ya mbaba hanu, au ya kehule ya tonehe, au ya rambiyo ya tonehe, au ya rendeji yani. Kubalagaru rambiyo, shenya maisho, shini katumonga liye hadisa wone sinema hao. Kubalale garne trawe, shenya maisho, shini katumonga liyezoni pia, umahala pia shangali. Kabati za uchawu, wala ya futuha haribuni. Kabati mundu joshinda ya trawe shenya maisho. Hauwa uti jamfi yoi, ni utu angale hadisi, yoi mufanyo yoi, na moto yoi. Tijuba latira urambiyo, yoi mufanyo, mna atira mafiti yoi. Yani kutu na maula mna nyansu yani. Ye treteje, basi wana mauli nyansu ja. Basi unafanya jeje, ye tujeje, basi shino tindino. Unasenda hafi mwana mta uli. Ayasi wana mwana mta mtituhunu yani. La ya futuha haribuni. Kabati mtu atoshinda atali. Kabati mtu utoshinda ya trawe shenyama ishu. Heni mahala ujounjia shenyama ishu. Mkisho yuhushi hime nga chungu wanaze kotezo nzipili. Ngawe hotuwa leti hasa nguhu wano mze. Uongena ze kamera pia kashe. Uhani kwe pisansi ye mato ze nongo pia nguhono ze kotezo pia. Ngawe hondani hasa nguhu wano. Ngawe mshanani nguhu wano. Deshenyama wii, deshenyama ishu. Shukatina ukari. Ye mimi tinjonda ni shenyama ngisho wonza. Ishoshi himi nga shona uze habari pia. Sazi skane ze nungo pia.
na shiona uzi khabari pia ngawe ho toilet ngawe ho salo unjari mafalizi ubandaya unjari mumkoba ubandaya bo futi njia njia ibito ka unjia la ya futuha haribun kabati muru toshinda ya tawe shei nyama yishu na